Bwana Yesu asifiwe. Habari ya siku ya leo. Hebu nisaidie kumshika mkono jirani yako, mwambie kaa mkao wa kula. Katika pointi ambayo jana tuliishia pointi muhimu sana ambayo inasema epuka kufunga milango ya ushauri. Epuka kufunga milango ya ushauri. Lakini kaelezea kwamba ushauri unataka uchunguzi. Labda niliweke vizuri hili. Kwa nini nasema usifunge milango ya ushauri katika uchumba? Vijana wengi wanapokuwa hai hai. Simenielewa eh? Wako hai hai. Hawasikilizi ushauri. Lakini kama wakikaa vizuri, wakasikiliza ushauri, kuna baadhi ya vitu watakuja kuvigundua ya kwamba jinsi walivyokuwa wanaona sivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unaweza kukutana na msanii, wale wasanii niliowasema. Na kuna baadhi ya wasanii wanajua kufanya usanii muda mrefu. Kwa hiyo usikariri kwamba mchungaji alisema usanii ni wa muda mfupi. Kuna wengine wanaweza kupiga usanii mwaka. Kama ana usanii wake kabisa hapo. Ukimuona mtakatifu kama huyo hakuna. Lakini kadri siku zinavyoenda unakuja kugundua kwamba huyu ni msanii. Usifunge milango ya ushauri, lakini ushauri lazima uchunguzwe. Usiwe na papara. Lakini kijana nisikilize. Unapopewa ushauri usiende kumwambia huyu mchumba wako mtarajiwa, mwenzi huyu mtarajiwa. Usiende kumwambia kuna mtu ameniita, ananiambia kwamba wewe una tabia mbaya. Unafikiri atakwambia ni kweli na mimi na tabia mbaya? Lazima kuambia hao watu wanatuchonganisha tu, mimi niko vizuri, wana roho mbaya. Kwa hiyo sio kila kitu unasema. Vingine mezea. Haleluya. Haleluya. Unajua kwa jinsi ninavyoendelea kufundisha, nimekuwa nikipata message mbalimbali za wengine wanashuhudia kabisa. Wanaambia mchungaji, yani natamani hili somo lako ningelisikia kabla ya kufanya maamuzi maana na kinywea. Nilikutana na msanii. Mmoja ananiambia msanii wake alimwambia anafanya kazi airport. Sasa hakuuliza airport kazi gani. Na yaliyo mkuta ni makubwa. Chunga sana. Wasanii ni wengi. Chunga sana. Angalia ni nani unayemuuliza ushauri. Na kuchunga pia hilo sana. Sio kila mtu anaulizwa ushauri. Ndio maana mwanzoni kabisa katika hili somo nilianza kwa kusema kwamba kitu cha kumuomba Mungu cha kwanza ni kumuomba Mungu akupatie kitu gani? Hekima. Katika hekima utajua hata mtu wa kumuuliza ushauri ni nani. Chunga sana. Leo natamani tuangalie dalili za hatari katika uchumba. Usije ukazipuuza dalili za hatari. Usije ukapuuza kabisa. Hapa ninaomba wote mnisikilize kwa makini, vijana mnisikilize kwa makini, watu wasikilize kwa makini, kwa sababu itakusaidia pia kumuelimisha kijana. Kuna dalili za hatari usizipuuze kabisa. Kabisa. Nimesema chunga sana mtu ambaye ukimuuliza swali anaongea kwa haraka, kuna kitu anaficha. Nimesikia una mtoto. Watu wanaongea maneno ya ajabu ajabu kuhusu mimi, wala hakuna ukweli wowote, kwa hiyo hiyo habari wala haina ukweli wowote. Kuna kitu anaficha wewe. Nao vijana nawaambia, ndugu zangu, kama ulipata mtoto kuwa muwazi. Na hii naongea kwa wote, mwanamume na nani? Na mwanamke. Msipende itabia mwenzako anashtukia mko ndani. Kwa sababu unafikiri kwamba nitamdanganya, alafu akishaingia 12 hata kama akigundua kwamba na mtoto tunasonga, umeweka kidonda. Na hii kidonda ni kizito kweli kweli, huwezi kujua. Biblia inasema yoyote mtakayomtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo. Jiulize kwamba ingekuwa ni wewe umedanganywa, ingekuwaje? Kubali kuwa muwazi, ili akiingia katika mahusiano mpaka mnafunga ndoa, aingie kweli akiwa ameridhia hali halisi. Habari ya leo. Kama unakoroma usiku, mwambie mwenzako, mimi usinione hivi, huwa usiku naendesha trekta.
ili akiingia akikuta trekta la dizeli asije akashtuka, maana ulimtahadharisha. Ajiandae kama anakuja na kuvaa vitu masikioni vya kupunguza kelele, aingie navyo. Dalili muhimu sana ambayo usije ukaipuuza, kijana katika mahusiano, hii iandike kabisa, itakusaidia. Ugomvi wa mara kwa mara usio na sababu za msingi. Najua naongea na wanandoa ambao walianza kuona hizi dalili lakini wakagangamala hivyo hivyo. Akwambia ngoja tu hivi hivi. Lakini dalili hizo waliziona na sasa hivi wanaona kwenye ndoa kuna msukosuko fulani. Ukiona ugomvi wa mara kwa mara usio na sababu za msingi, unaweza ukasema mchungaji, kuna ugomvi ambao una sababu za msingi. Ndio. Na ninapoongelea ugomvi siongelei mangumi. Usije ukanukuu vibaya. Naongelea ile hali ya kunyooshana kwamba hii imekaa vibaya, hii imekaa vibaya. Kuna vingine havina sababu. Wewe umedondosha kalamu, mtu anakufokea. Na amenuna kabisa. Mnaongea kinyume. Mtu ajabu sana wewe. Unadondosha kalamu, kuwa makini. Kama anakufokea wakati umedondosha kalamu, na mko kwenye uchumba, subiria mkiingia ndani. Nipungie mkono kama ameanza kunielewa. Chunguza sana. Maugomvi yasiyo na sababu, hayana sababu, mtu anafokafoka. Yeye ni mkali tu kila dakika. Chunguza sana. Hizi ni dalili za hatari usije ukazipuuza. Hasa unasema mchungaji, una maana ya kwamba niachane naye? Sijakwambia uachane naye. Nimekuambia pima kama unaweza. Kwa sababu kuna wengine wanaweza kubebana naye. Kama unaweza, songa mbele. Uzuri ni kwamba ndoa ni ya watu wangapi? Wawili. Ndio maana hata katika ushauri nasaha, ukiletewa kesi ya wanandoa, tunashauriwa makansela wote, usije ukalemea upande wowote. Wewe kaa pale katikati, ni msuluhishi. Ukijidai wanaanza kuelezana, mme wangu amenifanyia hivi, mke wangu amenifanyia hivi, alafu unatokea unaambia ni kweli kabisa, wewe mama baya kabisa wewe. Hawa watu saa ile atajidai yuko upande wako, wanakwenda kupatana, watakusema. Chunga sana watu ambao wanatumia shuka moja. Nipungie mkono. Chunga sana. Unajidai unachome. Chunga sana. Chunga sana. Kijana, hizi dalili usije ukazipuuza. Magomvi ya mara kwa mara yasiyo na sababu za msingi, yakitokea hayaishi. Chunga sana. Dalili ya hatari nyingine, kuburuzwa. Nimesemaje? Kuburuzwa. Unajua changamoto kubwa ambayo tunaikuta hata kwenye ndoa leo, wanandoa, napiga huku na huku, kwa hiyo mnisikilize, ni huku na huku, huku na huku. Kuna watu kwenye ndoa zao hawana usemi, yani wanaburuzwa mwanzo mwisho. Yeye ni yes, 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 yes. Hey, leo tupe maharage, sawa. Leo takula ugali, sawa. Kesho ni makande, sawa. Nimepanga leo hakuna ruhusa yoyote ya kupika hapa, ni maharage na chai, mwisho wa kunukuu, sawa. Tena wanandoa kidogo niwaambieni ili wasaidie, maana tunapiga huku na huku. Kama una mke, kama una mume ambaye yeye kila kitu ni ndio, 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 ndio. Yaani kwa urahisi nakupa pole sana. Elewa ya kwamba una mtu asiyefikiri. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeipata hiyo. Hafikiri. Yeye yupo tu. Tununue shuka jeupe, sawa? Yaani hata haleti changamoto ya kwamba sasa shuka jeupe na maji yalivyo hapa, naona kwamba litafubaa sana. Ningeshauri tafute la blue. Tutafute stuli, sawa? Ukiona katika mahusiano kuna mmoja anaburuzwa, yani hana maamuzi, ukijaribu kutoa maoni yako unaambiwa hey, nyamaza.
Nimesema. Alafu unabia wewe, hii ni dalili ya hatari. Unasema mchungaji sasa, nikiachana na huyu, nitaolewa na nani? Msione hivi, unajua kuna hata wanaume ambao wanaburuzwa. Eh? Eh? Huku hawapo. Tena kwa taarifa yako, wanaripoti migogoro, migogoro ya ndoa inayoripotiwa mingi. Ni wanawake wamepigwa, wamefanyiwa hivi mingi, lakini kiukweli kuna wanaume wanatendewa ila wanakufa kisabuni. Hebu nipungie mkono kidogo kama unaweza kunielewa elewa angala. Utaripotije umeenda polisi bwana vipi? Nimepigwa na mama junior. Ha? Hai bwana wewe, tafadhali bwana. Ha? Kwa mwisho inabidi ukomae. Ukiona katika uchumba unaburuzwa, huna kauli, jua ukiingia kwenye ndoa utafungiwa kwenye chupa kabisa. Nta! Huna la kusema. Napunguza sauti kidogo ili hii ingie kwenye akili kidogo isinki vizuri. Nta! Niwaambie, kama kuna utumwa mbaya ni utumwa wa ndoa. Umenielewa? Ni utumwa namna gani? Ama huwezi kutoka ila uko humo ndani. Na ukitoka nje unapiga tabasamu. Kuna tabasamu tunaliita tabasamu la kinafiki part 1. Yani mtu, umewahi kuona mtu anacheka namna hii? Pastor Mlozi hajaiona hii. Yani unaona kabisa huyu anajikaza. Hujanielewa. Umewahi kupiga picha alafu kaambiwa tabasamu? Unajua katika matabasamu ya uongo ni ya kupiga picha, ambayo hiyo dhambi sisi tunakumbuka kuitumia au la? Chekeni kidogo. Sasa mpiga picha ni yule ambaye anachelewa, habonyezi haraka. Unatabasamu mpaka mashavu yanauma. Hai, wanapiga sasa. Dalili za hatari. Dalili nyingine ya msingi sana, uiandike kabisa kwenye akili yako, ya hatari. Usipuuze dhamiri yako. Hii nitaiongelea kidogo itusaidie. Mnajua Mungu alivyotuumba sisi. Mara nyingi sana binadamu tunaangalia maumbile ya mwili tulioumbwa naye, lakini tunasahau maumbile ya roho tulioumbwa naye, na ambayo ni ya msingi sana. Ndio maana Biblia inasema linda sana kitu gani kuliko vingapi? Kuna ujumbe wa rohoni ambao unakuja, lakini mara nyingi tunaupuuza. Mara nyingi tunaupuuza. Nakupa mfano wa haraka, japo usije ukaweka 100% kila siku kitokea kwamba ndivyo ilivyo. Hapana. Kuna mtu mmoja wakati ninachunga, labda niwaambie hili, sitoi kisa chochote hapa bila kumuomba ruhusa mhusika. Na akisema no, sitoi. Akisema yes, tunakubaliana masharti kwamba nitoe kwa vigezo vipi. Kwa hiyo hiki niliomba ruhusa kabla sijafika hapa. Alikuja ni dada wakati unachunga Manzese. Kana mchungaji, niko kwenye uchumba na tunakaribia miezi kama miwili hivi ili tufunge ndoa. Lakini kuna kitu kinanitokea sikielewi. Kambia kitu gani? Anasema ninapowaza tu habari ya kufunga ndoa, nasikia woga, nasikia hatia kana kwamba kuna dhambi nimefanya. Na nimeendelea kuomba, nimeomba, lakini sipati amani moyoni. Lakini nikaendelea kuiua hiyo hali ndani yangu. Nikisema hapana. Lazima ndoa ifungwe. Maana ni miezi miwili imebakia. Ehe, ikawaje? Anasema nilipoendelea kuiua ile hali, lakini nikaanza kuandamwa na ndoto 5 zinazofanana. Akambia zikoje hizo? Anasema ninaota tunaingia, tunapiga match kuingia kanisani. Lakini tulipofika kwa mchungaji, badala ya kutuapisha ananiuliza maswali mimi. Una uhakika huyu ndiye?
Anasema kila kiniuliza namjibu ndio. Anajua swali hilo hilo. Alafu akirudia mara ya tano nakasirika. Nikasirika naamka usingizini. Anasema imejirudia mara tano. Na dhamira imegoma. Mchungaji unaniambiaje? Kumbuka kansela utakiwi kulala upande. Maana mwisho akitoka hapo amefunga ndoa yao wako kule ndani nakwambia. Unajua hata pastor mpaka aliniambia wewe hufai. Kwa hiyo siku nyingine hata kama unahubiri huko mimbarani unaelezea Yesu alivyo na upendo, anawaita watu jamaa nakutazama na sema upendo gani wa Yesu? Nikamwambia sikiliza, usipuuze dhamiri yako. Na hili ndilo fungu nililomsomea. Lipo kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 fungu la 11. Lisikilize vizuri hili fungu. Anasema, basi tukiijua hofu ya Bwana, twawavuta wanadamu, lakini tumedhihirishwa mbele za Mungu. Nami natumai ya kuwa tumedhihirishwa katika dhamiri zenu pia. Mmeisikia hii vizuri? Tumedhihirishwa mbele za nani? Lakini Paulo anasema, ninaamini na dhamiri zenu huko ndani ya mioyo yenu zinatangaza kwamba sisi ni watu wazuri. Na stop kidogo, kidogo, kidogo. Usikie hii. Hujawahi kukutana na mtu mara ya kwanza wala humjui na anajaribu kuwa karibu na wewe lakini roho inagoma. Hajawahi kutokea hiyo? Hata hujui kwa nini. Kila ukijaribu kuwa karibu na yeye unasikia roho inagoma. Hata ukiulizwa hivi kwa nini hutaki kuwa karibu na huyu? Huwezi kueleza. Unasema lakini sijisikii tu. Na ukilazimisha anakuwa nge kwako baadaye. Anasema nami natumai ya kuwa tumedhihirishwa katika dhamiri zenu pia. Mahala pengine Paulo anasema chochote kilicho kinyume na dhamiri yako ni dhambi. Kila mtu ashuhudie ndani ya dhamiri yake. Basi kwa kifupi nilimsomea ili fungu. Nikamwambia omba sana, omba sana, omba, omba, acha mchezo, omba sana. Ili kama hii hali ni ya shetani iishe. Kama ni ya Mungu, Mungu aendelee kusema na wewe. Akafunga na kuomba, akafunga na kuomba. Tukapotezana. Nimekuja kukutana naye baadaye. Yupo ameingia kati ya watu ambao wanakuja kuniona, amekaa kwenye kiti. Tulivyoonana tu hivi namtazama uso nikamkumbuka, namuuliza una shida gani? Hawezi kuongea, analia, analia, analia. Na kawaida kansela unaambiwa ukimuona mteja wako analia, mletee vitambaa vya kutosha, hapa ni nini ili afute machozi, usimstopishe. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ni kuvuta tishu, naambia hiyo, pangusa machozi. Akirudi naambia lia kabisa, ongeza. Ili atoe cha moyoni mwake. Mwisho kabisa akaniambia mchungaji, sikukuelewa uliponiambia niombe sana tena sana. Maana ni kweli niliomba. Iliendelea, lakini kaona ni aibu, nikaamua kuingia katika ile ndoa. Anasema na kuambia yafuatayo. Alinionyesha majeraha na vipigo alivyokuwa amevipata. Anasema lakini nimeshtukia nilipoingia katika ile ndoa. Yule jamaa nimegundua mimi ni mwanamke wa tano kuachwa. Utaniuliza sasa hivi yukoje? Sasa hivi yuko ndani ya Yesu, anafurahia maisha. Yule jamaa alienda wapi? Yule jamaa alienda wapi usiniulize. Lakini huyu aliokolewa kwa namna hii. Kuna wakati wewe dada, kuna wakati wewe kaka, dhamiri yako inaongea ndani yako. Wakolosai 3:15. Nakupa uthibitisho mwingine. Uthibitisho mwingine usije ukapuuza. Katika hili nalokuambia, Wakolosai 3:15. Biblia inasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Hili fungu lingeandikwa katika akili ya kila kijana. Amani ya Kristo iamue wapi? Mioyoni mwenu. Sasa kuna wakati amani ya Kristo itakuambia huko unakoenda sipo. Ndiyo maana Paulo anasema iweni watu wa shukrani. Badala ya kulaumu, mwambie Mungu asante kunifungua akili. Japo moyoni ninaona kana kwamba bado ninafungamanishwa na yule mtu, natamani tungekamilisha hili. Lakini Mungu, ninakushukuru kwa kunipa tahadhari.
nimeshuhudia kwa macho yangu. Ndoa iliyostopishwa siku tatu kufika siku ya kufungishwa ndoa. Siku tatu ikastopishwa. Na yule aligoma kabisa kabisa kijana. Kijana aligoma kabisa kabisa. Aligoma. Lakini baadaye ikaonekana kumbe kugoma kwake ilikuwa ni kwa faida yake. Hata yeye alipoulizwa, ulijuaje? Anasema hata mimi nilikuwa sijui. Ila amani ya Kristo haikuamua vizuri ndani ya moyo wangu. Vijana nisikilizeni kidogo. Kabla sijafunga. Haya naye aongea habari ya dhamiri, habari ya amani ya Kristo yanaweza kuwa misamiati mikubwa katika akili yako. Kwa nini? Ni kwa sababu hatuna ukaribu na Mungu kiasi kwamba mioyo yetu ifanywe imara ili kumsikia Mungu anapoongea. Mungu atusaidie sana. Kwa nini? Hata yule mtoto Samueli alipoitwa na Mungu siku ya kwanza alijua anaitwa na Mungu? Naongea na watu au na binadamu? Alijua anaitwa na Mungu? Mara ya kwanza alijua? Mara ya pili alijua? Ni mpaka alipoelimishwa na mzee Eli akamwambia, sasa ukiitwa tena sema hivi, sema Bwana kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Vijana, tujifunze katika shule ya Kristo ili Mungu anapoongea tumsikie. Haleluya. Haleluya. Tusijaze akili zetu na magazeti na story, novo ndio zimejaa. Kama novo zimejaa akilini mwako, Kristo akiongea huwezi kumsikia. Kama michezo ya kuigiza ndio imejaa akilini mwako, Kristo akiongea huwezi kumsikia. Hata kama niwafundishe mpaka kesho, jambo la msingi ni kurudi katika miguu ya Yesu ili lugha ya Yesu ukisikia uweze kuielewa. Haleluya. Haleluya. Rejea katika lugha ya Yesu. Hakuna vingine. Msione kwa nini Biblia inasema linda sana moyo wako. Ni kwa sababu kila unachokula, akili yako inachokula, kinaathiri moyo wako. Kwa hata wakati Mungu anakupa tahadhari, Mungu amekuashia taa nyekundu, uko unakwenda sifa, huwezi kumuelewa. Unakuwa kama yule nabii aliyekatazwa kwenda mpaka punda akaongea. Hakuelewa, hakuelewa kwa sababu ya kufuata mali za dunia. Vijana, na wasihi kwa neema ya Mungu, rejeeni kwa Kristo, kuna faida. Simameni tuombe. Asante Yesu kwa kuwa unatupenda. Dalili hizi za hatari tusaidie tusipuuze. Lakini ninachokuomba kutoka moyoni mwangu ni kusaidia vijana wetu wawe wa kiroho, ili waisikie sauti yako, ili wawe na hekima na busara kutoka juu. Neema yako inatosha. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Thank you.
ninarudi kwa muumba wake. Mwili unarudi udongoni, huko ndiko ulikotokea. Mawazo yote yanatoweka, kila jambo kwake linakoma. Wala hajui kitu chochote kinachotokea duniani. Hofu wako wapi? Jamani mimi nauliza. Hofu wako makaburini wote, wakiwa hawajui chochote. Wakisubiri siku Yesu atakapowaita. Watatoka kwenye makaburi wakisubiri kuhukumiwa. Wengi wata itakuwa aibu tupu. Wengi watanga, wengi watanga kama mwangaza wa jua. Wengine itakuwa aibu tupu. Tufanye kwa nguvu zetu zote. Hata kama sisi tukilala, tulale katika tumaini. Maana hakuna kazi wala ujira tutakaopokea tutakaporudi mavumbini. Bali ni ukimya wa ajabu. Hofu wako wapi? Jamani mimi nauliza. Hofu wako makaburini wote, wakiwa hawajui chochote. Wakisubiri siku Yesu atakapowaita. Watatoka kwenye makaburi wakisubiri kuhukumiwa. Wengi watanga kama mwangaza wa jua. Wengine itakuwa aibu tupu. Wengi watanga, wengi watanga kama mwangaza wa jua. Wengine itakuwa aibu tupu. Wengi watanga, wengi watanga kama mwangaza wa jua. Wengine itakuwa aibu tupu. Chicago.